Kwa jina ni Vincent Waweru, nimekuja kwa hii soko ya Howlow kuchukua home makeover yangu ambayo nimenunua kwa bei ya chini na ya kipekee ya shilingi 688. Naweza uliza wakazi wa Kirinyaga waingie kwa hii soko ya Howlow waweze kujinunulia. Kuna bidhaa mingi, kuna pikipiki, kuna gari, kuna TV, bidhaa ni mingi. Bid now. Home makeover combo iliyo na dhamana ya zaidi ya200,000 unaipata na 40 bob tu hapa Howlow. Jaza nyumba yako sasa. Tuma 40 bob kwa paybill number 777892, account weka neno home kufuatiwa na bid yako ya chini na kipekee. Bid sasa ujaze nyumba yako Jumapili hii saa 3 usiku.